citoyen si y'en a mis mon appel en bas outil armand rolo comme on n'a pas un baba c'est l'arma malaisie à guina comme on se roule bien en ta faveur ou que à rousine chez moi vous mais waouh ne wao atoka mbingu kusuhumia uke aruzi ntembavu ne wao atoka mbingu ndikizosevua nisuhumia woma na kweni uke mrumishi wa mtume wao mtume wao atoka mruma jula. Nisuhumia mwana kweni uke mtumrongo wa kweni yani usike wa hamatamu kajima na mtumbo mpiti ukahami masika mmangu na vale ukahami vagina ukahami makase lepo mwana na vale koshu msambu maana mtumbo zuve heza uaminifu uharimandolo nekampu baba nekampu mama mtumbo uve heza uaminifu nisuhumia mwana kweni daima unungefete mana mtumi yako vinga akomeza manukanto arabi yari kwa mtuwa kuka manukanto vavo umewamu kurubia na pare mwosu nukafete ile pare zintongo zikefete mpare mwesuguse kula akati mana neka mwenashe uwa mwenye ampara mwenyeshu ampara kweni bia ikuwa mkali ampara mwenye mpua kabaka mahaba vavo kushe mema ya tiyo mahaba please watukufu na rote uwa na watu na watu baba awa venza na rote uwa na watu baba watu na watu baba uwa na watu baba watu hawa wavenza ana resifanya nolo za okuguru sumto ya nadisi mwana tute kubani ya nolo ya kafanyo okuguru mwenye narumita anazi pesa bako kubali kukwa kubali Beni atia mano gugu. Kata zine mpupara mwashu kena. Beni atia mano gugu. Amilwa, amilwa ama usuhulo za na flanule nana na pesa. Ai, nika pasika mahaba. Nesimia mungu mendole ni hino ya mahaba. Menunda mwenye wavenzana. Walolana, ahunduga, imishingi. Ya dini ya kisila. Ne ilolo hiyo waka turundu leni hadisi. Yo kaka adunga imishingi. Maana wa shoka kaka ya beni kaka ajiviwa. Nirole fanyo. Waka kimezo hata. Waviviwa la rungu. Beni suba lala. Na hima mwambia mwenye mbatilaza manzo ono ndozi. Mela zimu kukwileli yo mani rili tinze. Rita he mtu vani hatu kwa hondi. Aja hati fanyi duwa na gondani. Kwelewa. Mwafu kwa itapetu hali na wana haru mwenzo zo. Hena mkiri. Mtu wa handa ato yungo bafuni hao. Mwono wakumi hao. Wote mtu mbigo mje vani. Jefanye tuma. Alawa nda hapa rama hapo suwa hula kumza. Hapa ambiye mbosa ya kini hati meso jima. Onwa hime. Kafunha meongo. Mwono wa kume. Atuvika lagoni. Mshostere huone na lagoni. Mamwenye ule pere tika hako swali. Kaka fuwa mangalyo. Ahomo fuwe kasi. Ikantua na ifuwa yu mwona. Tahila japaramba. Bafuna mwenye ule vahimi mtu wangi. Marafu na hima. Wakati huo amrenge mwacha dagoni. Mimi nuna hibuza paramba listi mwa boswa yole. Amwambia mimi wa hemba mtu hali wa kutukufu wali wa hila shahulo wenza lina matisera. Hila bazaro ndo mwe matisera. Mjinayo mwenye ule hila mwacha dapere matisera. Kila alane bazaro ndo mwa matisera. Amwambia mwenye ule malofu. Mwenye ule kula jima. Mwenye vinga mpana jamto wenye. Maa wenye loto wanana paswa mnawaye. Wakati huo, aja kikina mwa disera. Wakati aja, wakati aja, mtuwa siku mkunya. Kunya, talisha ya kabisi zima, mwena faya. Welewa, amwambia mwenye ule, amwambia ukamba na eka kuta mwema ushila, usipanga ikanzuya, mwenye ishi kwesha usho shwe, uusi, uusi ete shukoli. Wakati ushila. Ula aja, wakati mwema aja mwambia mwasona mwenye ule mwenye wapewu. Arenge nguvile alili bayi libeti lete ya shkole vata. Mwenye ula ala wa masilo msimzika ya mwenye ula vema kushoto lwenye wa gigirisha na vena vengula vingi nguvile shi ala wa namba yu kawara.
Bavo kwezo kukufu kashini kulibani zika uzani kifurahiko ni mati ya maizu uzatu mwezi mkutalio na ziliwa za mzibani. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukura. Kwa mbati.